Yes, mambo. Leo nimekuja na device nyingine hii hapa. Ni ka device fulani hivi kadogo, lakini kako amazing. Ni cherehani, anyway. Cherehani ndogo yenye kufanya kazi kubwa sana. Kapo kwa mfumo wa umeme, yani kanatumia umeme, aidha battery pia unaweza ukatumia. Ngoja tufungue afu tuone inakuwaje. Jambo la msingi ni kwamba mimi hizi siziuzi, ila tu naonyesha review na test na kuwaonyesha jinsi gani kinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kama utakihitaji, tafuta tu maduka yako mengi sana mkali yako, unakao na kalivo kanakuja full package, kako na zile za kuwekea uzi, kapo na kadude cha kukanyagia, afu kapo na chaji yake, yani cha kukanyagia endapo kama utahitaji kutumia batani ya hapo hapo kwenye kachereani utatumia batani, lakini kama utahitaji kukanyaga utakanyaga, lakini ni one press, unakanyaga mara moja na kuendelea. Ya, ngoja tufungue zaidi tuone ndani kukoje. Ya, kazuri kapo kapotable, japokuwa sio kama kale ka mwanzo ambacho unakashika tu mkononi. Aka kana ukubwa fulani hivi ambao sio mkubwa sana kama yale macheleani makubwa, ni kadogo hivi. Na kana batani kama mbili hivi, moja ni batani ya kuongezea spidi au ya kupunguza spidi, moja ya kuashia. Sio na kalivyo. In short, kapo kama cheriani ya kawaida, lakini chenyewe ni kadogo na ni cha plastiki. Ukiangalia vizuri, hii ni chaji yake. Chaji unamaa utachomeka tu kama simu. Hii hapa ndio ile nilowambia ni kama ya kukanyaga. Unaweza ukatumia mkono pia, lakini sana sana ni kukanyaga itakuwa vizuri. Na maana kuna waya yake mrefu, kwa hiyo ukitaka kukanyaga basi kwenye cherehani ipe off. Na maana hii hapa ni batani ya kuongezea spidi na ya kupunguza spidi. Huku kuna taa, endapo kama ukiwa unahitaji kuweka uzi kwenye sindano, afu ni muda wa usiku, hii kitaa unaweza ukakiwasha kikawaka. Kwa huku nyuma ya onyesha sehemu ya betri hapo, unaweza ukaweka betri zako, na betri ni zile AA au triple A, I mean double A mbili maana yake. Na betri zinakaa nne, ni betri nne, na betri zenyewe ni zile betri za A mbili double A. Okay, kama unavyokaona kaputa kanakuwa na kipande fulani cha jinsi hivi ambavyo ukiagizia unaagizia wala kuonyesha kwamba sample tayari wao walishashona na kinafanya kazi vizuri. Kwa sisi tutaona kama kweli kinafanya kazi au la. Hiyo hapo ni ya kuinua sindano ili utoe au uweke nguo yako. Hapa ni pa kuzungusha mzunguko ili iende mbele au irudi nyuma. Kama imestack basi unaweza ukatumia iko hapo. Kwa ni kamashine fulani ka portable, mashine kazuri. Anyway, nawakumbusha tena mimi sifanyi biashara na vinunua tu hivi vidude kwa ajili tu ya kuonyeshea. So ngoja tujaribu kushona kwa kitambaa kadogo. Hiki ni ka handkerchief, sikatumii sasa hivi, kwa hiyo tutakifanya kama mfano katika kushona. Nimeshachomeka chaji yangu, kwa hiyo hapo mashine inatumia umeme na si betri. Kwa hiyo nitachomeka kama cherehani ya kawaida, nitashusha sindano yangu chini, then nita press button ya kuwashia. Mashine inaanza kushona. Unaona na ina spidi nzuri tu, inashona vizuri bila shida yoyote ile, labda kwa sababu hiki ni kitambaa, lakini nitaonyesha kwa kushona nguo nyingine ambayo ni kama mpira hivi. Kwa kitambaa naona inafanya vizuri, huku kama nilivyowaambia ni sehemu ya kubadilishia spidi, mwendo. Ina maana unaweza ukaweka mwendo mkali au mwendo mdogo, utakapobonyeza utakuwa unapeleka mwendo mdogo kama unaivuta hivi, lakini utakapo aiachia, ina maana usipobonyeza spidi itakuwa ni kali. Kwa hapo tunaenda na spidi kali, utaona inavyoshona. Ya, mambo mazuri, kanashona safi kabisa, burudani.
haikupigi makelele kama nguo yako imetatuka au na nguo unahitaji kuishona tu unashona. Haya, naweka hii nguo ya mpira hii kama ya kufanyia majaribio. Unaona hii ni fulana yangu, of course hii sio ya majaribio. Sasa hii fulana nilitaka ni punguze, maana ilikuja ikiwa ina size kubwa. Sasa nataka ni punguze maeneo ya pepeli pepeni. Yeah, unaona inashona, inashona vizuri, naenda na speed nzuri kabisa. Baada ya sekunde kadhaa utakuwa unashona sehemu kubwa. Kwa wale wapinda kanga, wapinda vitenge, washona ngozi zotatuka, mambo yanaenda vizuri. Hii ni nzuri kwa jinsi mimi nilivyojaribu, hii ni nzuri. Zipo original inavyoonyesha na pia zipo fake. Kwao angalia zile original ili ukinunua usije ukajutia ukakaa nayo kwa muda mrefu. Angalia pia kuna kwa pembeni kabisa ya hiki kicherehani kuna sehemu ya kukatia uzi. Haina haja ya kung'ata na mdomo au kutumia kiwembe, labda umetua huku pembeni ukigusisha tu basi uzi utakatika vizuri. Niliwaambia hili duara ni la kuzungushia kama unahitaji kuenda mbele au kwenda nyuma. Kwa hiyo ukipress tu unakata uzi. Ya, naona mambo mazuri kabisa. Kapo vizuri, yani short bibi binafsi nimekapenda. Kwa hiyo itategemeana na ulichokiona. Kama ni nzuri tafuta mashine nzuri ya hivi uweke ndani kwako. Siku moja moja hata kama nguo ya mwanao imechanika au ya kwako wewe mwenyewe binafsi unaweza kaishona. Ya, sasa niliwaambia wao wenyewe wameweka kipande cha jinsi kama kuonyesha kwamba wao kabla ya kukituma au kabla wewe hujanunua walisha testia kushonea. Sasa hiki kipande cha jinsi na mimi nitakitesti kukiweka kama kitashona, na kikishona na kiacha hapo hapo ili nikirudishe kwenye box, kwa sababu navyo kama viwili vitatu hivi kwa ajili tu ya kutestia. Kwao nikimaliza na irudishia kama ilivyokuwepo. Kwao hiki kipande cha jinsi ina mara kina layer mbili, kinashona vizuri. Kwao nitastopia hapo. Kwa hapo nitakapoishia nitaiacha kama ilivyo, nitarudisha katika box. I hope imekusaidia na utaenjoy endapo ukinunua, na kitakupa urahisi katika mambo yako madogo madogo katika kushona au kurudishia nguo ambazo zimechanika. Asante, enjoy, mashine nzuri. Ciao.